Kwa video sibi pwepwe, mbabi wabwa msumbode, igwa osade misi wa achilifu mikisi wa majisi. Na imda wate ni kwa wadi wanya potana watu na ushiya mna yezi hunko. Na mbani wate da minyimso ya mshisho, so wati mneyo nti. Mwa ututumre kwa kwa gwantu wa hima wa achilifu. Aya maa su mme sister. Sabi mbani unda wata asama wafa na mshodo. So mama, kaka, sabi, sam kakra. Na nana nukwari biye yinyi, sande. Manya nukwari de mrekisi gwa machi mfamizi yuko mankisi. Ya wakwenya asa an assembly. Bain, waji bosinya. Ayo loan, oze ma Mfantseman. Yezi, juma, ufani secondary city support project. Ti meba ina mungunde, achi mfunawe capital city for the municipality. Adama kwenye nwa wawa, wato mwoto wenye mwofo so. Ya unye guwaso zisebesa wade inyambe. Na ima uma afwete, no biya bobo no hon. Intumi kade, etina wadi chana baba azaye kakati so di ebisi market. Mwanyane dam. Mwanyane nse de, ubesi gobi wa mankisimi no. Ndwa wajunye hon de, tropo wazem deze yuko mankisimi. Nti mbra minti da mekasa na mekri ipini wana miche mche hon de. Mwanyane kwa, na chufuzi na wababado. Shie be September, October ya I may have done my ever cut sword. No contact to wash it, you mean it as it. Seeing there's a mamma share, Nanama or Kusuku, don't abe my days here. Because video covara, them now mentioned ma, Mubia Betten, about Fando and the court. Do know the Mitchum moon there, what's in the other not. Mumunya, but turn the watch and I'm a bay, no will be some the moon to my Kabianca video send me up. Nano, Nanano mean I share mamma in trim with evidence, moon die in a minute. Achi mfusu benya, ni chafo wa dama junezini. Mwusu suda wa hivyo ni MCE, aye Honorable Ike, Lord Enu, sikibi wado ni si, sopo market ni, nake, wae na njadeko mankisi. Ndi ama mbani kama, waye, waye chapi kwa TMC. Na mu, asemi ya kwa Amerika kwa, ndi ndo yende, na MCE wado kwa safari na nano, kusuku maingi. Waye, mbani market wa waye, waye chano. I'm not going to tell you what I'm going to do.